na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kisha maombi mafupi. Wimbo wa taifa. Asante. Naomba tuanze na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya ikifuatiwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa. Asante, tukisalia watulivu na hali ya kusimama, niombe elder atakaye tupea maombi mafupi kwa dakika moja. Elder, naomba uje kwa mikrofoni yangu hii. Tafadhali. Tusalie watulivu. Dakika moja mtumishi wa Mungu. We are praying please. We are praying. The Almighty Father, we glorify your name. Thank you for giving us peace in our country, Kenya. We thank you for our leaders. We ask for your blessings. Bless our president. Bless our Right Reverend, former Prime Minister, Right Reverend Raila Amolo Odinga. Bless all our leaders. Bless all our governors. Bless all our leaders and bless everyone. We beseech you to give peace in this our meeting. In Jesus' name we pray. May we be seated. Niombe tuketi. Kabla tuanze hafla yetu rasmi, lazima tuwe na utulivu. Na hiki kikundi hapa lazima kiondoke. Lazima hiki kikundi kiondoke. Na hii umati iko hapa lazima iondoke kabla tuanze rasmi. We will not begin until we have cleared this place. Hatutaendelea kabla hatujaondoa hapa. Maafisa wa usalama, mufanye kazi hiyo mara moja. Mbeka, hakikisha hii umati imeondoka. Asante. Your Excellency the Prime Minister and African Union High Representative for Infrastructure Development, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. The Governor Kakamega County, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Governor Kisii County, James Omariba Ongwae. Governor Homa Bay County, Cyprian Awiti. The CAS, Ministry of Health, Dr. Mwangangi. The PS, Ministry of Housing and Urban Development, Charles Hinga. The Minority Leader in the National Assembly, Honorable John Badi. The Minority Whip in the National Assembly, Honorable Junet Mohammed. The Senator Migori County, Ochilo Ayako. The Women Rep, Migori County, Dr. Pamela Odhiambo. And our host Member of Parliament, Walter Owino. All Members of Parliament, distinguished guests. Your Excellency. Nasema sisi wajaluo ni watu wa kurusha mawe, watu wa kung'oa reli, na watu wa kufanya nini na nini. Nataka kuambia watu wa Wendo. Nataka kuambia watu wa Wendo kwamba huyo mtu akirudi hapa tena mtamuimbia imbo ingine hapa. Na ya mwisho, ule mtu aliua msichana mtoto. Awenutie. Ule mtu aliua mtoto. Asipewe nafasi hapa tena. Wangapi wamekubali na mimi? Asanteni sana. Aya, wanigi mjumbe mambiwa ya duong matino wino. Mheshimiwa Wino, dakika mbili. Aya, jawenda untie.
wan kababu ziweo kwa wach mangeny lakini nyaka nyoche gimosre kwa wad gicha dungu neno kakoro gweno bolo mnatonga bula bede kacho bole chiro kai bendo chako bole KMTC korwa kujo menicho bole KMTC mwachako wabedo giraila molo diga campus for agriculture and technology koro gimowa wacho jothurwa koja kaja komose wacho ni leo nindo kacha dungu neno jowi kacha koro ngato kangato tong ngato kangato tong kuome mondo wakawa wagini okinyi kik ngato bikagi wilbaro wadagi wachuni wadagi aya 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 jowenda umar umar denita gati mimi nimekuja kuambia tutasimama na Raila Odinga 2022 na Raila Odinga atakuwa president wa Kenya yote na sisi watu wa Migori tutakuwa na baba Raila Odinga na baba Raila Odinga atakuwa na Denita Gati. Denita Gati women rep Migori. Aya wankagi mheshimiwa Tomo Dege mjumbe Manyatike jawendo untie yo Migori humor yo Migori will anejo uda kibanda kama kocha koreka uono muneno kama babo viruka wachumoro ni jiriedo bangi ya uda cho rumo kika uono jiribu yeno rumo jawendo untie atie koka wachoni ya wan kaka jo Migori siasa moro manyo biru kamara bondo jakelo Migori ka nyaka watie ki siasa no iki kisaronu tielo okwadwara siasa no kendo Migori ka utie jawendo pero ukamano kawacho ni ODM to wacho ni Migori ODM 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 wach moro mar PDP uda okwadwar uwijore judalo Migori Migori era un camarón de la aya aya ya vendo un tío da gufana kama fana uru kama an kakambuge barongo abiro kamo na medgo ne baba iru kamano kom support mo mio uwaluoda wendo mokolo MTC kado kamano wanbe kakajorongo wamor nekech handshake mababo kelo Ombe wanbe wan kitabu lopi problem again e dongo kocha Ado mwana nyisi jwa wendo kama Kaka babo wacho ni tarika paru bi Nairobi Tarika paru wateru Nairobi utea don kamano Jadi moye tarika paru bi Nairobi Ero kamana ila Aya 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 Wan kaki madam Mweshimiwa Pamela Obiambo Main women rep maka Aya, aya, aya. Yoturwa intie. Intie. Aseke lo salam marjo kisi. Idwa. To ingeo niwa di sikri. Sikiri ni wawacho ni wanjiegi president, fifth president mari Kenya. En Raila Amolo Odinga. Iwinjo. So, na an abiro kae ni adwarongi sini jokisi. Wase wacho njokisi gijo Kuria, gijo Dholuo. Coming elections, 100% koso. 100% eh? Yeah. We Martin Mar Kisungu. Your Excellency, when you stood here, you talked about health services. I want to tell you that as county governments, we have prioritized health services in our counties. In my county, 45% of my budget goes to health services. So, Mercy, what you have done here, opening this college is a great thing for us.
to for us, especially in this region. And the training that is going to take place here is going to be great. So the only thing that I can say, adwaro wacho gima gi dholuo, training ni, kogi tieko training, ko onge tich, abiro kwalogi. Aya wendo ye, Governor Oparanya, Governor wa Kakamega. Hamujambo tena. Huyu ndio Oparanya kutoka Kakamega, magharibi mwa Kenya, deputy party leader ODM. Mumenikaribisha, naona nyinyi mna furaha sana, furaha ya juu kabisa, kwa sababu mumeona baba. Nimnajua baba ndio mtu wetu, na mimi ndio namshikilia kule magharibi mwa Kenya. Waluya wote wanamupenda, na nyinyi, lakini kura nyinyi ampiki nyingi, sisi tunapiga kura kuliko nyinyi. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini wakati huu mmeona hii kiti iko karibu kabisa, wakati huu tunataka nyinyi wote mupike kura 99%, na wale ambao wajachukua kura muendelee kuchukua kura. Mnasikia? Mmesema maneno yawache upusi. Huyo ni mtoto apata na maziwa kwa mdomo. Musijali yeye, tutadili na yeye. Si mnajua? Ya pili, nataka nimshukuru mjumbe wenu, amejenga hii college ya KMTC. Hii college ya KMTC itasaidia watu wengi wa Kenya, wote watakuja kujifunza hapa, na hii ni kitu mzuri ambayo mimi namshukuria shukrani, na pia our former prime minister, president wetu, fifth president, kwa kusaidia kuleta maendeleo upande huu hapa Nyanza na kule Western. Sisi tuko na yeye ndio kwa sababu mnaona sisi tuko hapa, si ndio? Tumeshika kabisa. Mnajua Oparanya ameshika baba huko magharibi, na tuko pamoja. Mungu awabariki. Aya aya, wendo ye, wendo tibim. Wapi Yakuba, governor wa Homa Bay, Yakuba? Aya, jo wendo untie. Abiro kosoka biro. Adonjo kosoka donjo. Nenre kosok nere. Urwako baba kodwa. Anabiro ka baba wachona. Linguru mondi. Baba wachona. Nikech ODM ka. Koro an acting governor South Nyanza. Are kosoka re. Aya, uwinjo kosoku uwinjo. Hey, nike ODM ka koran dakti angowa South Nyanza bangima. Donjo kozok donji. Mokwongo, your excellency the prime minister of the Republic of Kenya and the next fifth president of this country, you talked about healthcare, and indeed this MTC will produce qualified nurses and clinical officers. It will go a long way in upholding the universal health care in this country. And your commitment to health, given that you are the architect of devolution, you are the father of devolution, you are the king of devolution, very, very, very encouraging that you have come to see for yourself
what kind of healthcare can be produced when we have enough qualified healthcare workers? Kare koso kare. Mogik, mogik. Lingane mondi. Mogik. Mogik, lingane mondi. Mogik. Baba wachoka. Ose loro ping. Pinyo ye kode, kosuko ye kode. Gimanya winjo kagi penjo baba. Te wanwe ye kodi. Kendwara goni kura. Tojogi beni gikura. That is the major message that we must send around here. Major message and waka ukura. My opportunity, my babo se loso, or se nacha, or se prepare, my is the only opportunity, my one godo. Kare gozo kare. For in our life, nyakana jara mogi ni chago siyasa. In our life, nyakana jara mogi ni chago siyasa. Onge chieg mo waduare presidency, kawa ten registir kal. Usene no gozo kuneno. No winjo gimati rena kuru gozo no kuwinjo. You watch a water, Mary, watch a go. Read you. I don't know. Jana mulisikia vile president alisema. Alisema ya kwamba unaweza kimbia kama mchawi. Na wewe unakimbia tu, na mzee anakuja na pita wewe pole pole. Si mmesikia? Mimi naunga hiyo maneno ya president 100%. Wale wanakimbia kama wachawi, wakimbie tu. Lakini baba hako wapi? Baba hako wapi? Asanteni sana. Sasa Walter anasema tunenda huko Baspa kufanya rally nyingine. Tuende huko. Huko ndio tutafika. Asanteni sana.